Hello, naitwa George Mayega. Sina imani na wanawake. Habari, naitwa Zaituni Mdee. Sina imani na wanaume. Kwa nini? Hivi, kati yetu sisi na wao, ni nani wanaongoza kwenye kuchit? Hiyo inafahamika wazi kabisa. Ye, unataka kujua kati yetu sisi na wao ni nani wanaongoza kwenye kuchit? Kwa hiyo basi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Itakujia hivi karibuni. Usikose. Usikose.